kama nilikwisha kukwambia, kila jambo lolote ukiona lina shida, we nijulishe. Sawa. Kwa usiwe na shaka kwa lolote. Kwa mimi nafsi kuoga sasa. Haina shida. Shikamoo mzee. Marahaba, kwema? Kwema. Shikamoo anti. Marahaba, za kwako? Salama. Basi sawa, mna shida. Naam. Tutawasiliana eti. Nashukuru. Hivi nikume ni malaya, si ndio? Hivi ulikuwa na maana gani kusema ile neno pale? Lengo lako ni kuniumiza mimi au kumlisha yule mwanamke? Nakuuliza wewe. Alafu, si ndio nilikuta una majonzi? Wewe unasema yule mwanaume ndio amekuuliza wewe. Ukasema yule mwanaume ndio amemuumiza moyo wako. Paka dadako alikwambia kwamba uachane yule mwanaume. Alafu leo nakusema ile neno pale ili iweje? Eti ulitaka kunichezea. Hivi umesema kama nikute una majonzi? Lengo lako ni kuniumiza mimi ama kumsha yule mwanamke? Nakuuliza wewe. Alafu mimi nikute una majonzi. Na ukaniambia wewe hayo majonzi yako ni sababu ni yule jamaa. Alafu leo tunaenda kuongea pale eti kwamba unataka kunichezea ili weje. Kumiza vile alivyofanyia vyote vile bado hujalizika. Na bado leo tena umekuonesha kuja na mwanamke. Alafu bado yani afu bado unaji yani unajionyesha kwamba bado una kitu na bado una kitu ndani ya moyo wako kwa ajili yake. Nakuuliza au bado unamtaka? Sio kama unavyofikiria. Kwani mimi naye tulishaka tukaongea chochote kama unanipenda au mbona unakuwa na wivu? Hivi kumbe una akili? Una akili timamu? Kusoma ujui, hata picha uone? Hebu sikiza iko hivi. Wanaume siku zote tunaongozwa na hisia kabla ya kupata chochote kile. Mimi nimefanya vitu vingi kwako kwa sababu ninakupenda na kuhitaji. Na ndio maana nimeitoka kila namna kwa ajili yako. Aya, wewe unataka nifanye nini ujue mimi nakupenda? Kwa vitu nilivyoonyesha kwako, vitu vinaashiria kabisa na kuhitaji. Hivyo unataka nipewe nini? Aya, akipakia mwanaume mwenye pesa, akikupa pesa, bado mnachiti. Aya, akipakia mwenye mapenzi, bado mnachiti. Hivyo unataka nishida gani? Unataka upewe nini? Ili uweze kujua kwamba mimi nakuhitaji. Kile kitu nimefanya kwa ajili yako. Nimetengeneza furaha yako. Nimejitoa kwa kila namna. Muda wangu nimeutumia mwingi kwa ajili yako wewe. Yaani bora nimfadhili mbuzi nitakula mchuzi. Ila binadamu mna mauzi sana. Lakini mimi nahisi ni nabii kwako. Kwani kuna vitu ambavyo ninahitaji uvifate. Na ukinisikiliza itakuwa vinu bora zaidi kwako. Tera, wewe ni binti mdogo sana. Umri wako uendani na matendo ambayo unayafanya au ambayo unahitaji kuyafanya. Jamii nzima inatambua umetangaza ndoa. Tera ametangaza ndoa ya kumuoa Jamari. Ama kweli dunia imefika mwisho. Kwangu mimi ninasema umenikosea binafsi, lakini sio mimi peke yangu. Umeikosea jamii yetu pia. Unavunja mila na desturi yetu sisi wa Tanzania. Sio sisi wa Tanzania tu na Afrika kwa ujumla. Umevuka mipaka Stera, mwanamke inabidi aolewe na sio mwanamke kuoa. Baba nikuulize kitu. Kwani wewe kinachokuuma ni kitu gani? Unanichangia hata hela labda ya muziki, labda suti ya Jamali. Unachangia kitu gani? Shida yenu nyinyi wanawake wa siku hizi, hata nyinyi mabinti wa 99 mpaka 2000 mna matatizo. Kwani Jamari tunamjua vizuri, hauko peke yako. Ana list ya watu wengi sana. Huo ukuta unaoenda kuupanda, huwezi kuupanda hata nikikupa ngazi. Mwanangu, niambie mama, nimekuita hapa. Nilitaka nikupatie taarifa. Taarifa gani tena mama? Kuhusiana na taarifa nilizozipata, kwa sababu hapa kwanza tulikuwa na zoezi la ndoa.
Nafikiri ndoa imeshakufa. Mpaka hapa hatuna tunachokifanya. Sasa kuna binti mmoja alikuja hapa akaniletea taarifa mpya. Yaani ni mpya kabisa kiasi kwamba imebidi nikuite wewe ili niweze kukaa na wewe tulijadili. Huyo binti anaitwa Stella. Sijui umewahi kumuona au unamfahamu. Ana ameniletea taarifa. Yaani huyo binti anasema kwamba yeye yuko tayari kwa chochote kile kugharamia ndoa ya Jamali ili mradi aolewe na Jamali. Sijui hizi taarifa mwanangu umeshazipata. Lakini mama, huyo binti ni binti gani anataka kuoana na Jamali tena? Huyo binti mwanangu ni binti mmoja amepaka rangi kichwani. Yaani nywele zina rangi rangi nyingi sana. Sasa yani kwa kweli taarifa alizonipatia nikaona nisikae kimya kwa hili, nikushirikishe wewe ili nijue kama taarifa hizi zimeshakufikia. Ili tujue tunafanya nini. Unaenda kupotea. Na kuomba unisikilize. Kama una akili timamu, tulia na uachane na Jamali. Jamali ana wanawake wengi sana. Pesa ambazo unawekeza kwenye ndoa ya Jamali, bora uko wapi watoto yatima ama uongezee kwenye mtaji wako. La sivyo utakuja kujutia hiki unachokifanya. Wanaume mbona wapo wengi sana ambao wanaweza kukuoa wewe. Mimi nadhani jambo ambalo halikuhusu wala hata usihangaike kujishughulisha nalo. Kitu ambacho unatakiwa ukielewe. Sawa. Mimi nikipanga jambo langu huwa siwezi kulisitisha hata siku moja. Sisi tunaelewana? Na nimeshasema hivi. Chochote kile kitakachotokea mimi niko tayari. Na kuhusu sisi mimi siko peke yangu, sisi ninajua kabisa Jamali ana mke. Naelewa vizuri kabisa, hakuna ambacho sikijui hata kimoja. Ninamjua vizuri sana kuliko wewe unavyomfahamu. Tuna nielewa kuanzia leo. Naomba uache na ukome kabisa kwa sababu siwezi kuachana na Jamali hata iweje. Mimi kuniachanisha na Jamali ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja. Unaweza kuendelea na mambo yako tu. Jamali naye anajua hili swala na kama analijua analizungumziaje. Jamali taarifa anazo vizuri. Sasa nilijua na wewe tayari umeshazipata. Sasa kumbe na wewe hauna taarifa. Ndio unataka unipe majibu wewe, maana najua majibu yote yanatoka kwako Jamali najadiliana ndani. Ndio maana nikakuita. Mama, mimi nadhani katika hili sina majibu sahihi. Ni nyie wenyewe tu na maamuzi yenu mtakavyoamua ni sawa. Kwani ngoja niende nyumbani. Kwani huyo binti wewe unamfahamu vizuri? Mimi simfahamu. Kijana mwenyewe haeleweki. Yaani muonekano wake tu wa nje wa ajabu sana. Kijana mwenye akili zake timamu kweli anaweza kaweka shanga kichwani. Minywele kaikunja kunja, kavaa madude dude, yani haeleweki. Ni watoto wa siku hizi jamani. Hebu subiri mke wangu. Huyo kijana mvaa shanga. Hivi shanga amezivalia wapi? Kasukota minywele hivi. Afkavalisha. Oya bro. Ah. Bwana unanitazama sana, shida nini? Nimeshangaa tu muonekano wako kijana kwa kweli. Kwa jinsi ulivyo mtanashati, lakini nashangaa ni kwa nini umejitanisha? Wewe ni askari ama? Kwa sababu maswali yamekuwa mengi sana. Umenisimamisha badala uongee ambacho umenisimamishia, alafu unaniambia mara si muonekano mara nini? Hem, niambie basi shida nini? Wewe ni askari ama? Hapana. Sikia bro. Kumbe kitu kimoja ambacho pengine ulikuwa ukijua. Unajua sisi vijana tunapokuwa kwenye maisha ya ujana huwa kuna maisha mengi sana tunayapitia. Yaani kuhusu swala la huu muonekano, mimi naamini hata wewe kuna umri fulani wa makuzi ulipitia. Na kuna mambo ulikuwa unayafanya wakati ule una umri ule. Lakini ulipofika umri wa utu uzima, naamini vile vitu uliviacha. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba hapa mtaani ama kokote kule ambako umewahi kupita wewe haujawahi kukutana na vijana ambao labda wameweka hivi vishanga shanga kwenye nywele ama wamesokota hizi dread season.
usitake kuniambia kwamba mimi ndo mtu wa kwanza wewe kuniona. Kwa hiyo vitu vya kawaida. Tunaenda na ujana na wakati ndo huu unaturuhusu. Kwa hiyo ikifika muda ambao mimi naona kwamba siwezi tena kufanya vitu kama hivi nitaviacha. Hakuna maajabu yoyote hapo. Nimekuelewa. Kwa kweli kijana mstaarabu. Hapo sawa. Ila wewe kijana wewe. Bas tusonge mengi. Kwa sababu mshanielewa nimemaanisha nini. Bas nisikutoshe. Ninafahamu kabisa vizuri kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa unataka kumuoa ndugu wangu. Na mimi sikuwa mtu ambaye nilikuwa natamani ili swala liweze kutokea. Ikafikia mbali zaidi mpaka nikaanza kukushutumu kwa kumficha mdogo wangu. Wewe na wewe pia ukaanza kunishutumu mimi kuwa nimemficha. Ijapokuwa mimi nilikuwa ninaamini kwamba umemficha mdogo wangu ili uweze kufanikisha ndoa yako kulingana jinsi ambavyo wewe umeplan hiyo. Kikweli ni uyelazi kwa sababu nilikuwa nakushutumu bila kujua. Bila shaka unafahamu wazi kwamba kuna watu ambao tayari wameshachanga michango yao kwa ajili ya harusi. Na mama yako tayari amekwisha wataarifu wote kuhusiana na taarifa za harusi hii. Kwa sasa hivi Pamela hayupo. Na bahati nzuri kuna mtu ama kuna binti ambaye amejitokeza yupo tayari kuolewa na wewe. Kwa hiyo basi kwa ajili ya kuweza kunusuru aibu kwa mama yako, naomba uridhie wewe kuweza kumuoa yule binti ili tuweze kumfichia aibu mama yako. Lakini pia nimekwisha zungumza na mama yako. Na kiukweli unafahamu wazi kuwa mimi ni mtu wa karibu sana na mama yako. Kwa hiyo tumekubaliana na hili swala, na ukweli nimezungumza na binti mwenyewe yuko razi kuchangia ama kugharamia kila kitu kinachohusiana na ndoa. Kwa hiyo basi ninaomba wewe mwenyewe uweze kuzia juu ya hii ndoa ili tunusuru aibu kwa mama yako. Bravo. Nimefurahi kusikia ukitamka maneno mengi mazuri yenye ushawishi upande wangu. Na maneno hayo yananifanya nisadiki ule usemi wa kwamba kila jambo linalokusumbua basi lipe muda. Baada ya muda utapata majibu. Semi hii kwangu mimi inanipa faida ya kuelewa zaidi baada ya wewe leo hii kuniambia kwamba unakiri kuwa ulikuwa unakorofishana na mimi kuhusiana na mdogo wako na umetaka tupuuzie. Nami nakubaliana nawe kwamba tuyapuuzie yaliyopita. Tugange yajayo. Lakini miongoni mwa kauli ambazo zinanipa wakati mgumu katika kuzitafakari ni wewe baada kuniambia kwamba umepata maagizo kutoka kwa binti ambaye ana mahitaji ya kuishi na mimi na yupo tayari yeye kugharamia kila kitu ili mradi tu mimi nimuoe. Kukuishia hapo. Ukasema kwamba ulikaa na bibi mkubwa wangu, mama yangu mzazi, ambaye wewe ni mpenzi wako. Mmezungumza ya kuzungumza na mkapata nafasi ya kumjadili Jamali kuhusiana na huyo binti mpya ambaye amejitokeza sasa hivi ili mimi niweze kumuoa. Sio kitu kibaya, wewe yule ni mwanamke wako. Lakini pia na mimi nina maamuzi yangu. Hivi baada ya wewe kunifikishia taarifa, je, ulishafikiri kwamba taarifa zako naweza kuzibeba kwa namna ipi? Kukubali ama kukataa? Jamali, ninajua unaweza kuzungumza maneno kwa sababu unafahamu kwamba mimi si mmoja kati ya watu ambao nilikuwa natamani ndoa yako wewe na Pamela ifanikiwe. Lakini unakumbuka vizuri pia ni tayari nimeshalizia kwamba wewe mwe mdogo wangu. Kwa hiyo kama mdogo wangu hayupo, nini kinakwenda kutokea kwa sasa? Na watu wote ambao mama yako amewachangisha michango, wanajua kuna harusi na michango yao wametoa. Bravo. Haiko hivyo. Yaani kwa sababu eti mama yangu amechukua michango kwa watu wengi tofauti tofauti kwa ajili ya harusi ya awali kabla ya binti kutoweka, ndio ionekane kwamba kuna wepesi mimi nibabatiziwe tu ndoa nyingine eti kisa tu wale waliotoa michango hawakuwa wanamjua mwanamke wa kwanza ambaye nitakao nimwoa. Hapana, haiko hivyo. Na haiwezi kuwa rahisi kama ambavyo unafikiria. Nikwambie, michango iliyotolewa kwa mama kama inamkwaza basi arudishe kwa wenyewe. Japokuwa alishaniambia kwamba amepabadilisha pale sebleni kutoa sofa za mwanzo na kuweka sofa nyingine. Hayo ni maandalizi. Lakini nijuavyo mimi pia
watu wa michango wote huwa wadai. Yani huwa mchango wa harusi ama msiba. Hivyo anaweza kungangania tu zile pesa akazitumia katika matumizi mengine. Na kwenye hili, mimi niseme kwamba sipo tayari. Kwa sababu dhamira yangu mimi ya kuoa haipo kwa huyu binti unayemzungumzia wewe Stella. Dhamira yangu ipo kwa mdogo wako Pamela. Na kama ambavyo ulisema kwamba tuyasahau yale, maana yake wewe usulisha kubali mimi nimuoe nani? Pamela, si ndio? Hivyo jamali, mbona wewe mbishi sana? Yaani kati ya vitu ambavyo mimi na wewe tunavokosana ni kwa sababu ya ubishi wako tu. Unalazimishaje kumuoa mtu ambaye hayupo tayari? Ni kweli mimi nimeshalizia kwamba wewe muoe mdogo wangu, hayupo sasa unakwenda kumuoa nani? Kama ulishalizia mimi ni muoe mdogo wako, tubaki katika mpango huo huo. Kutoweka kwake Pamela haiwezi kuwa rahisi tu mimi kuanzisha tena mambo ya kuoa sehemu nyingine. Tusubiri, tumpe muda huyu binti ambaye ni mdogo wako Pamela, yawezekana muda wote saa yote akarudi. Na akirudi tunaliamsha. Shida iko wapi? Mwachana na mdogo wangu bana. Duara, duara mama e. Duara ho, duara e. Duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e. Visa vingi vinapatana e. Huzuni, majonzi, vicheko mama e. Usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e. Oh, duara e. Na usuni ni duara. Oh, duara e. Inawa kwa za watu duara e. Oh, duara e. Oh, duara e. Oh, duara e.